Sikatishwi. Sikatishwi tamaa. Sikatishwi tamaa. Siyumbishwi. Siyumbishwi. Inua mikono yako kama ulitoa maombi, mshukuru Baba ambaye anatupa maombi. Ambaye ni Mungu wa mikongo, Bwana wa mabwana, mfalme wa mfalme. Inua mikono yako umwadhimishe. Yeye aliyesema ndugu yako haitachelewa, haitakawia, bali itatimia. Mwadhimishe, tutukuze siku ya leo. Roho Mtakatifu, tuko mbele zako siku ya leo, Bwana majeshi, katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana majeshi, tamalaki tawala sahihi kwa kusudi lako uliweka ndani yetu. Kwa maono yako uliyoweka ndani yetu. Hata nawezaye kuyaondoa, nawezaye kuyakatisha tamaa. Hakuna wezaye kuyachelewesha. Yanatimia. Ndio maana tumesimama. Ndio maana tutetereke. Ndio maana tuogope. Ndio maana Bwana majeshi tunamsifia. Ndio maana tunasema. Ndio maana tunashukuru. Ndio maana katika wewe tutasimama imara. Maana wewe ni mfalme yetu. Wewe ni uwezo wetu. Tunakuadhimisha Bwana mabwana, ulianzisha kazi njema ndani yetu. Wewe mwaminifu kwenye familia ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Bwana majeshi kwa kazi njema ulianzisha ndani yetu. Ee Bwana, sasa waitimiza na kunyapoke Yesu Kristo. Tunakutukuza, tunakubariki. Asante Bwana majeshi, limitiwe jina lako. Sifu jina la Yesu Kristo. Mrudishi utukufu na heshima na sifa zote. Yeye aliye mwanzilishi wa huduma hii. Yeye aliye yote katika yote. Yeye aliye uzima, njia, kweli. Yeye aliye ufufuo. Yeye aliye mponyaji wetu. Yeye aliye ngao yetu. Yeye aliye mkombozi wetu na mkombozi wetu. Yeye aliye ufufuo. Yeye aliye mkate wa uzima. Yeye aliye maji ya uhai. Yeye aliye yote katika yote. Yesu Kristo ni jina lipitalo majina yote. Ni jina liletao wokovu. Ni jina liletao uzima. Ni jina liponyayo. Ni jina liliokoa. Ni jina ambalo kuzimu kusikia taabuki. Linaanguka chini kikaa kimya. Ni jina ambalo mbingu na nchi inafurahia. Ni jina linalotukuzwa na kusujudiwa. Ni jina linalotukuzwa. Ni jina linaloabudiwa. Linaitwa jina la Yesu Kristo. Jina lipitalo majina yote. Asante Bwana majeshi kwa jina lako. Asante kwa jina la Baba, kwa jina lako Yesu Kristo. Asante kwa jina lako Yesu Kristo, kwa jina lako Bwana. Asante kwa jina lako Yesu Kristo, kwa jina lako Roho Mtakatifu. Tunakuabudu, tunakutukuza sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo tuseme amen. Amen. Tuangalie Isaya 60. Neno la Mungu, Mungu mwenyewe. Sema na mimi. Sema naondoka. Naondoka. Niangaze. Niangaze. Kwa kuwa nuru yangu imekuja. Kwa kuwa nuru yangu imekuja. Utukufu wa Bwana umenizukia. Na utukufu wa Bwana umenizukia. Maana tazama. Maana tazama. Giza litaifunika dunia. Giza litaifunika dunia. Na giza kuu litazifunika kabila za watu. Na giza kuu litazifunika kabila za watu. Na giza hilo limeshaanza. Bali Bwana amenizukia mimi na utukufu wake unaonekana juu yangu, na mataifa wanaichilia nuru yangu, na wafalme huichia mwanga kuzuka kwangu. Asante Bwana majeshi. Asante Bwana majeshi. Asante Bwana majeshi. Asante Bwana majeshi.
Nainua macho yangu. Nainua macho yangu. Tazama pande zote. Tazama pande zote. Wote wanakusanyana. Wote wanakusanyana. Wananijia mimi. Wananijia mimi. Wana wangu wanakuja kutoka mbali. Wana wangu wanakuja. Na binti zangu wanabebwa nyongani. Na binti zangu wanabebwa nyongani. Ndipo moyo ndipo nitakapoona na kutiwa nuru. Na moyo wangu utatetemeka na kukunjuka. Kwa kuwa wingi wa bahari umegeuzwa kunichilia. Utajiri wa mataifa unaoniwasilia. Wingi wa ngamia. Wingi wa magari ya usafiri. Unanifunika. Ngamia vijana wa Midiani na Efa. Wote wanaichilia kutoka Sheba. Kutoka katika bara la Afrika. Kutoka katika bara la Asia, katika bara la Ulaya, Amerika kaskazini na kusini, Canada na Australia, wote wananiachilia, wanaleta dhahabu na uvumba, ili kuzitangaza sifa za Bwana, makundi yote ya Kedari, ya kusanyika kwangu, kondoo waume wote. Wanatumikia. Wanapanda chini ya madhabahu ya Bwana. Kwa kibali. Na Bwana anatukuzwa katika nyumba ya utukufu wake. Ni nani hao walokao kama wingu? Na kama njiwa endao madirishani kwao? Hakika yake visiwa vinanigojea. Na merikebu zinakuja kwangu. Na merikebu zinakuja kwangu. Ili kuleta wana wangu kutoka mbali. Ndege nazo zinaleta wanangu. Treni nazo zinaleta wanangu. Magari naye yanaleta wanangu. Na fedha yao na dhahabu yao pamoja nao. Kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wangu. Kwa ajili ya mtakatifu wa Israeli. Kwa kuwa amenitukuza mimi. Na wageni wanacheka kuta zangu. Na wafalme wao wananihudumu. Maana katika ghadhabu yake alinipiga. Lakini katika upendeleo wake amenirehemu. Malango yangu yatakuwa wazi daima. Hayatafungwa mchana wala usiku. Ili watu wapate kuniletea utajiri wa mataifa. Na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Marais wakiongozwa pamoja nao. Mawaziri wakiongozwa pamoja nao. Na watu mbalimbali mashuhuri. Saa imefika. Wanakuja. Kwa kuwa Bwana amenizukia mimi. Na utukufu wake unaonekana juu yangu. Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kumtumikia Bwana Mungu wao wataangamia, na mataifa haya wataharibiwa kabisa. Maana utukufu wa mataifa unanichilia mimi. Mipeperushi na mtindari na mteshauri pamoja, ili kupapamba mahali pa Bwana patakatifu. Naye Bwana atapatukuza mahali pa miguu yake. Na wana watu wale walionitesa. Na wana watu wale walionitesa. Watakuja sasa kwangu na pengine mia. Na wote walionidharau. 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 Watajinamisha hata nyayo za miguu yangu. Watajinamisha hata nyayo za miguu yangu. Nao wataniita mchi wa Bwana. Nao wataniita mchi wa Bwana. Sayuni wa mtakatifu wa Israeli. Hivyo ndivyo watakavyotuita. Na kwa kuwa niliachwa na kuchukiwa, hata ikawa pana mtu aliyepita ndani yangu,
hivi, amenifanya kwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi. Hivyo ndivyo nilivyo, ninanyonya maziwa ya mataifa, ninanyonya matiti ya wafalme, nami nitajua ya kuwa yeye Bwana ni mwokozi wangu na mkombozi wangu mwenye enzi wa Yakobo. Badala ya shaba analeta dhahabu, na badala ya chuma analeta fedha, na badala ya mti analeta shaba, na badala ya mawe analeta chuma. Tena anawafanya wasimamizi wangu wote wawe amani, na hao watu zao fedha kwa haki, na hao watu zao fedha kwa haki. Jeuri haitakaisikike katika nchi yangu. Ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwetu, bali nitaziita kuta zangu wokovu na malango yangu sifa. Jua halitakuwa nuru yangu tena wakati wa mchana, maanake mifumo inayofahamika haitanitawala tena, bali mifumo ya Yesu Kristo ndio inatawala maisha yangu, wala mifumo ya wanadamu haitatawala maisha yangu tena. Ni mwezi ambao hautanipa nuru yake kwa mwangaza wake, bali Bwana amekuwa nuru ya milele kwangu, na Mungu wangu amekuwa utukufu wangu. Jua langu atashuka tena, wala mwezi wangu hautajitenga, kwa kuwa Bwana mwenyewe amekuwa nuru yangu ya milele, na siku za kuomboleza kwangu zimekoma. Sema, siku za kuomboleza kwangu zimekoma. Watu wangu wote wamefanywa kuwa wenye haki wote, nao wanaidhiki nchi milele. Ndogo anakuwa elfu, na mnyonge anakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake, na wakati wake ni sasa. Inua mikono yako mshukuru Bwana kwa ajili ya neno lake wakati unafungua Zaburi 21. Shalama ndorobo sika rabakota leka talina nogosia nelida bosika rabadori namani telisha libosika ekantotumari nilia. Ukinena unatenda, koma seke rabasheke salivo seredino goseke leke taradino osia leko turumadi lesika foradia. Halleluja, halleluja, Pastor.
malaika zake wawe mahali hapa. Malaika zake wakuu watakatifu wako mahali hapa. Malaika wakuu wako mahali hapa. Malaika wako mahali hapa. Malaika watakatifu. Baria, Uriel, Mikaya, Rafael, Rafael, Daniel, Israel, Samuel, Chamuel, Haniel, Shalama de Bosheke, Lika Paraboshaya, Sipro, Sidona, Lenin Bosheke, Rimoshaya, Lika Parabashika, Raboshaya, Raboshe, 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 Thank you, Jesus.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Daddy. Thank you, Daddy. Thank you for your presence. Thank you for your presence. Santico e Puaco, one of you. Santico e Puaco, Santico e Puaco, was this you? Santico in your highway, Santico e Puaco, Santico Rosa, Santico e Puaco, Santico Pedro, riding our memory. Oh, Shariba Kosai, Korano Robos, Sarida, Satiko Wepo Malaika Zabo, Satiko Rubin Masrafi. Thank you, Daddy. Thank you, thank you, thank you, Jesus. Matapa ya midomo yangu.
maana umenisogezea baraka za heri. Umenifika taji ya dhahabu safi kichwani pangu. Nalipongo hai ukanipa. Na mrefu wa siku nyingi milele na milele. Utukufu wangu ni mkuko wokovu wako. Heshima na adhabu waweka juu yangu. Maana umenifanya kwa baraka za milele. Wanifurahisha kwa furaha ya uso wako. Kwa kuwa mimi mfalme mtumaini Bwana. Na kwa fadhili zake aliye juu sitaondoshwa. Bwana majeshi, nalitukuza jina lako. Maagizo ya Bwana ni ya adili. Ufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi. Uyatia macho nuru. Kicho cha Bwana ni kitakatifu. Kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli. Sina haki kabisa. Baba, pokea utukufu na heshima kwa ajili ya miaka hii yote tangu ulipoanzisha huduma yako tarehe 9 mwezi wa Novemba mwaka 2008. Asante kutupa kibali chako tuweze kukusanyika hapa tarehe 8 mwezi wa Novemba 2020. Tumekusanyika hapa kwa ajili yako. Pokea utukufu, heshima na sifa zote katika yote yanayoenda kufanyika, yatakayosemwa, yatakayonenwa na yatakayotendwa. Fanya yale ambayo wewe pekee yako unaweza kuyafanya. Sema yale ambayo wewe pekee yako unaweza kusema na sisi. Kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Lakini tumekusanyika hapa leo kwa sababu Yesu ametukusanya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu ametukusanya hapa kwa ajili yake mwenyewe. Na kama Yesu amekusanya uje hapa kwa ajili yake mwenyewe, basi utakuwa na furaha. Lakini kama umejikusanya mwenyewe ukaja, kuna shida nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nani ambaye Yesu amemleta? Anasema Yesu amemleta. Sio mtu kanileta, mimi Yesu. Wala nene mikono yako. Sawa. Kama Yesu amekuleta, maana yake Yesu atakupa kile ambacho kimesababisha akulete, si ndio? Leo hii tuko hapa kwa sababu Yesu ameanzisha huduma hii. Ingawa tarehe 8 mwaka 2014 Novemba nilikuwa nasafiri kutoka Arusha kuja Kahama. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Kwa hivyo akawa ameshanipa agizo tarehe 9 lazima uanze kusali. Na wakati huo nilikuwa nimeshatumika kwenye huduma nyingine miaka 9 na miezi 5 kwa nimetumika kwenye huduma nyingine. Miaka mingapi? 9. Alishaniambia ataanza huduma yake kupitia mimi miaka mingi. Miaka kama 92 nilikuwa mwanafunzi. Kuna saa nilikuwa natokewa na mtu ananielekeza, alafu kitembea uangalia nyuma uone yule mtu. Na pia nikiwa mdogo nilikuwa saa zingine nikiambia watu kitu kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimelelewa na mama ambaye baada ya masaa matatu alikuwa anapiga magoti niombea. Baada ya masaa matatu alikuwa akipiga magoti akiomba. Magoti yake yakageuka kwa magumu kama kwatu za punda. Kwa sababu ya ari alikuwa akipiga magoti mara kwa mara akiomba.
Kusema Biblia inasema Timotheo alipokea imani kwa mama yake Eunike, ambaye pia alipokea hiyo imani kwa mama yake. Mama yake Timotheo alipokea imani kwa bibi yake Timotheo, na Timotheo akapokea imani kwa mama yake. Mareesha siki. Mamangu alijua kitakachomtokea, kwa hivyo alianza kuniombea kwa sababu singeweza kunibadilisha kulingana na mazingira yetu. Sikupenda mume wake kwa sababu mazingira yake yalikuwa maskini na mateso. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hayo mazingira nilisema mimi nitasoma na mimi nitakuwa msaada kwa mama yangu na kwa jamii. Lengo langu lilikuwa kwamba siku moja niwe rais wa nchi yoyote. Iwe kwa kumwaga damu, iwe kwa amani. Na nilikuwa nimedhamiria kabisa. Ila la kumwaga damu nafikiri limeondoka. Ila lile lingine sifiki kama limeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 96 kwa tunakula usiku kama saa 2 ilikuwa inakuja. Nikawa namwaga maji ambayo tumenawia. Nikashangaa kwa mwanga wa roboni. Nikaona mtu anapita kama amelewa, nikaacha kumwaga maji kumwambia unapitaje hapa. Kwenda bidii nimshurutisha ingie ndani. Akaa karibu na mlangoni wakati wa kula. Yule mtu alikuwa kimega ugali ufiki mdomoni unaishia. Sasa sisi tunakanyagana mezani. Naye akasema ya kwake aliyesema. Baada ya pale kapotea pale, tukiwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 99 nilikuwa nacheka watu wanasali. Pia ilikuwa kama saa 4 usiku, nilikuwa naongoza wanafunzi, watu wazima wengi. Lakini siku ile kuna kitu kilitokea. Nilijikuta chamwishi kabisa nisikia jina langu. Lakini baada ya pale nilizunguka kama saa 8, saa 9. Nilijikuta niko kwenye carpet ya blue. Watu wa kushoto na kulia wanapiga makofi na wanambao. Na mwanga ujui nakotoka kwa sababu huoni jua, huoni mwezi, huoni taa, huoni chochote, na ukiangalia huoni kama ni nyumba. Lakini carpet la blue bahari. Akatokea mtu mmoja mbele, kati na shangaa. Maana jibizi nilikuwa kule, na kwa hiyo niko hapa tena. Na hawa napiga makofi, wimbo na wimba sielewi lugha. Ghafla yule mtu alitokezea, hapa amevaa mavazi ambayo huwezi kuelezea, maana yanang'aa yote. Uso wake huwezi kuona. Nipo alipofanya kitu siwezi jinsi ya kuelezea alipofanya, lakini damu ikawa inatoka kichwani mwake, akawa na taji ya miiba kama nguo zote hazipo sasa, kila sehemu ni vidonda vinatoka damu. Pale pale nilimjua huyu ni Bwana. Cha kunishangaza sikumhurumia kwamba natoka vidonda, ila nilijua ni Bwana na damu ile na nini. Nikawa nataka angalau ni kama naweza kuionja, sababu nilikuwa na tabia zangu pia huko nyuma kuwa chura, fanyeje, nataka nianje hata damu. Kila mmoja wenu ana tabia zake, si ndio? Lakini ghafla akavaa tena taji nzuri, nini, mkanda wa dhahabu, nini. Uso wake huwezi kuona, lakini niliona tabasamu. Sasa sijui kuelezea. Nyakati hizo sikuwa sijawahi kutabasamu, kwa sababu nilikuwa nasema natabasamu nje. Wakati watu wangu wa Afrika ni maskini, wanauana, wazungu wanauzia silaha, wanauana wenyewe, alafu viongozi wenyewe walioko ni viongozi mchwara, ni viongozi wasioelewa watu wao, ni mafisadi, manini, watu wanateseka.
nilikuwa na maumivu makali na nilikuwa na bahari, unajua yale mawimbi yale kitu wewe kwa naona na mawimbi ya sasa nilipeko automatically. Siku hiyo alifanya kitu, kuna mmefahamu toilet paper nielezee, karatasi imeenda hivi naona lakini ndefu, ilikuwa imeandikwa ndani na nje. Akaniambia kula, aliposema kula mdomo ukafunguka. Mdomo ulipofunguka nilikuwa nataka, nilipofika mdomoni ilikuwa tamu sana, hakuna cha kulinganisha nacho. Nilipofika tumboni nilikuwa nataka kutapika, maana ilikuwa ni chungu sana. Sasa kani napotaka kutapika, kani napotaka kula, kanilisha kapika mahali, akasema sitakupa yote. Alafu akasema nenda kaihubiri injili yao. Aliniacha hivyo hivyo. Niliposhtuka ndiye kesho yake, ambayo siku hiyo tuseme siku hiyo, tuseme masaa yanageuka usiku, ilikuwa ni Jumamosi, nilishughulikia mapepo yote ya ushoga chuoni, wapi yalisikia habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Yalikaangu kweli kweli. Kwa hiyo maandishi kuwa natoka mbele yangu na ubiri kuanzia saa mbili mpaka saa kumi, kavunja rekodi ya kuhubiri lisali moja, na sichoki mtu ambapo anafanya vitu. Kwa hiyo tangu wakati huo nikawa na ubiri, lakini baadaye yeye kiatokea nikawa raia mwingine. Kana sema sawa, tunaonaje nikimbie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati huo nilitoka kwa mtu, naenda kwa ubiri. Neno kamwambia sikofanya hivyo na kufa. Na wewe ndio zikao na kipindi chako. Lakini Yesu akakumbuka. 2014 akatokea kwa jina moja. Lakini limeandikwa kwa lugha saba. Anaitwa Jehova of Sabaoth. Tafsiri yake Bwana wa majeshi au the Lord of Hosts. Bwana wa majeshi. Umeelewa? Ambaye ni Roho Mtakatifu. Ambaye ndiye anatoa kusudi. Aliambia kusoma tena Mtume 13, akamwambia nitengeni Paulo na Barnaba kwa kusudi lile nililowaitia. Kumbe yeye ndiye anaitaka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anakutenga. Hata kama unataka kukaa, nakwambia toka sasa, ni saa ya kufanya kitu. Leo niko hapa. 2015 ilianza kutumika Efata mpaka 2014, miaka 9. Na nilipotoka Efata, sababu inarekodiwa, inafahamika, niliacha kila kitu. Sikutoka na kitu. Hata nakujua hivi ni halali yangu, niliacha. Nilitaka kuona yule Mungu aliyesema atatajirisha watu wake kupitia mimi, kama atafanya. Kwa hivyo tulitoka na generator letu ambalo tulipewa na kamati ya maandalizi ya harusi, ndio tulitoka nayo tu. Kila kitu likiacha, checkbook ya benki tuliwapa, ila tulipotoka walisema sema maneno, lakini tuliwaachia. Lakini siku hizo wananipenda, maana wanajua alisema uongo juu yangu, wakati mimi natakeni baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwa sababu nalikujua, wapate kujua kwamba najua sisi ni ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nashukuru kwamba ifuate lile. Lakini sio hilo tu, nilikuwa natumika huko nyuma kabla jaingia ifuate. Bwana Yesu asifiwe. Na wahubiri mbalimbali tena wakubwa wakubwa wengine wakatumwa kwangu kuniambia mimi ni mtumishi wa Yesu Kristo, nisiache kuhubiri. Mmoja wao ni Jona Bisai, alikuja hapa mwaka 2019. Namkumbuka wote, ambaye ni mwenyekiti wa secretariat ya makanisa yote ya nchi ya Kenya, ndio mwenyekiti wa secretariat, jumuiya ya secretariat
ya makanisa yote ya Kenya, yeye ni mwenyekiti. Na ameweza kuja hapa. Wewe unaweza kuelewa uzito wetu ukoje, si ndio? Ni vyema usikilize ili ujue uliko, si ndio? Kwa hiyo ukisikia nasema najua niliko, najua nakoenda, sikudanganyi. Wala sina muda wa kuchezea akili zako. Kwa hivyo hawanidai chochote, siwadai chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ila mimi nawadai. Ila mimi nafanya nawadai. Hata wakinisikiliza wanajua nawadai mimi. Wao nitoka bila kitu. Nikataka kuona hiyo Yesu. Na pia niling'ang'ania nisitoke. Mungu ananisikia. Roho Mtakatifu alihakikisha natoka. Kwa hiyo sikutoka kwa akili yangu. Oh, nilipofika Dar akaanza kunielekeza mambo mbalimbali. Na kila kitu kanaona anaponielekeza mimi nilipokuwa. Watu ananiunganisha nao, kutana na huyu, ongea na huyu. Watu basi jawe kuongea nao, akanifundisha nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kwenda tu kwa haraka. Nilihakikisha sitoki na wanaifuata. Ungapi mnanisikia? Maana nilishajua nikaanza maombi mapema. Wasije wakanifuata. Wakasema ameenda na watu wetu. Unajua tena. Kwa hivyo hapo nilitoka hivyo. Kwa hivyo hakuna mtu anasema nilitoka na watu wapi. Mimi mwenyewe sinaga watu. Na wa Yesu na mimi ni wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tarehe 8 kana toka Arusha na kuja. Sijui na waje. Maana pale nilikuwa chini ya taasisi. Sasa hapa nakuwa chini ya Yesu. Kwa kuuliza ushauri nani? Bwana Yesu asifiwe. Yaka niambiwe yaanzisha. Nyingine ayo wacha kuuliza maswali. Siku ule, kwa tarehe 8 kwa mkia tarehe 9. Niliota ndoto. Ndoto hii ni ajabu sana. Nimewahi kukutana na watumishi wengi wakubwa dunia hii katika roho na damu na Morris Serul aliyefariki, nilikutana naye mwaka 2007. Nimefunga siku 21. Kwa siku ya 18 nikamwambia nenda Dar es Salaam Agape kwa Fernandez. Kuna mtumishi wangu tutakutambulisha kwa kile nilikuwa nimefunga na kuomba. Nilipofika nikuta Morris Rupia amefunga siku 21 na hii ilikuwa ni siku yake ya 18. Nilipofika akasema kwa kizungu na tafsiri Kiswahili. Akasema wewe hapo. Sasa unajua na unapoingia, unaingia watu wengi. Yo. Niliposema ninasogea, nilipoteza ramani ya mwanadamu. Makamasi, machozi, nini, nikaenda chini. Baadaye akasema akili zangu zikurudi vizuri, akasema kazi yangu leo nileta nimemaliza, leo ni siku yangu 18 kufunga na mimi naacha. Nafungulia nilikuwa natakwenda funge siku 21. Kazi yangu leo nileta nimemaliza Tanzania. Naenda Nigeria alafu naenda Israel. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwa sababu ni kitu ambacho kilitokea mbele za watu. Nimekutana na watumishi mbalimbali katika roho. Kwa hivyo leo niko mbele yenu, lakini tarehe 8 hiyo mwezi wa 11 2014 kwa mkia tarehe 9 ambapo huduma ilianza Novemba 2014, niliota ndoto hii. Ndoto hii ni ajabu. Niliona tuko katika mbio za relay. Wangapi mnafahamu mbio za relay, yani za kupeana vijiti? Mnazifahamu? Lakini ya kuzunguka kiwanja kizima. Nikawa mtu wa nne. Mtu wa kwanza sikujua, mtu wa pili sikujua na wala sikumuona. Mtu wa tatu aliyeletea kijiti
anaitwa Miles Monroe. Katika zile mbili akalipa kichichi. Alafu akasema maliza. Nikaanza mbio nikienda. Bwana Yesu asifiwe. Niliposhtuka ilinisumbua. Nikasikia sauti nasema nimepewa kijiti. Hakisha namaliza. Siku hiyo tumeanza huduma tarehe 9 Novemba 2014. Miles Monroe alikufa kwa ndege, ajali ya ndege yenu mke wake na watu waliokuwa nao. Lakini miaka 7 kabla ya kufa alishatangaza amemaliza kazi iliyomleta duniani. Kwa hivyo kana tangazo yuko tayari kufa. Mungu anasikia. Lakini akanasema wewe kufa peke yake lazima afe na mke wake, sababu mke wake ni mzuri, hawezi kumwachia mtu. Upo? Huyu ni mtu alikuwa miaka 13 akiwa darasani, mzungu akamwambia wewe ni nyani. Huwezi kuwa na akili, nyi wa Afrika ni nyani. Alizaliwa Bahamas. Visiwa vya Bahamas. Mwambia wewe ni nyani tu, huwezi chochote. Aliporudi nyumbani amerudi amekata tamaa. Kwa sababu ya maneno ya ubaguzi na maneno ya kubaba. Mama yake akamwambia tatizo ni nini Mike? Anasema mwalimu ameniambia mimi ni nyani na siwezi kuinuka wala nini. Alikuwa ni mtoto baba. Katika familia yao walikuwa watu 11. Nafikia alikuwa msukumo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa walikuwa kilala chumba kimoja wote watoto hao wanang'atwa na mbu. Kwa unafikiri maskini baba yake kwa mchungaji. Mama yake akamwambia sikiliza. Jiangalie kwenye kioo kwanza. Akaenda akajiangalia alafu karudi. Niangalie mimi. Mimi ni nyani. Anasema pana. Baba yako ni nyani? Hapana. Mwalimu wako ndio nyani. Sasa akili zake ni za kinyani. Kwa hivyo anakuona kinyani. Sasa mwanangu ukiamua utasoma kuliko huyo mwalimu utawafundisha na wazungu. Akasema kweli bibi. Lakini cha kwanza Mungu huyu mshike. Chukua Biblia yako. Miles Monroe akaanza kusoma Biblia. Akagundua Yesu hakuleta Ukristo. Yesu alileta ufalme wa mbinguni. Amen. Wakaanza kufundisha kuhusu kingdom, kuhusu ufalme wa Mungu. Akaanza kufundisha jinsi ya kufanikiwa kimungu. Na nini kilichomleta Yesu Kristo duniani? Mungu mwenyewe kufa kwa ajili ya mtu ili mtu awe maskini kweli. Ili mtu aendelee kuteseka. Akaanza kufundisha, akaanza kuamini. Mwaka huo 13 kwa miaka 13. Akamwendea baba yake akamwambia sikiliza baba utakuwa muumini wangu siku moja. Lakini nakupa miaka 3. Bahamas yote anifahamu mimi. Kwamba nina Yesu tofauti na wewe kwa kweli wa dini wa ubaguzi. Mleta na wazungu. Huyo sio Yesu wangu. Yesu wangu nimemkuta kwenye Biblia. Aleto falme. Nitaishi maisha kifalme, nitasababisha watu waishi maisha kifalme. Na akamwambia baba yake hakuna kuniua, hakuna ugonjwa wa kuniua, nitamaliza kusudi nililoletwa chini ya juu. Naingia akiwa na miaka 16 akawa amechaguliwa shule nzima ya sekondari kuwa mwakilishi wa wote waliokoka kitaifa. Samisha julikana. Akarudi kwa baba yake akamwambia sikiliza baba nilikwambia kitu na nikana mesawa. Sasa hivi samisha julikana kitaifa. Sasa sikiliza. Nikiwa na miaka 21 mimi nitakuwa muumini wangu. Nitakuwa na yachi yangu. Ambapo na boti zangu mimi. Kwa Mungu wangu anatajirisha. Nimesoma Biblia yake. Na njia pekee ni kutoa na kupokea. Nitajitoa kwa Mungu wangu kwa kila kitu, lakini lazima niwe naenda sababisha wengi wawe matajiri kwa sababu neno lake limesema hivi. And you know what? Alipofikisha miaka 21 maneno ya kutabiri kwa mtu ambaye anaamini Yesu Kristo anatokea. Alikuwa na yachi yake. Akamwambia nikifikisha miaka 24 nitakuwa na ndege yangu. Akiwa na miaka 23 wana Mike Monroe wameenda Madrid kutembelea wacheza mpira. Mike Monroe ni hekima ya Mungu inayotembea duniani. Wakawa wameenda kuona
wanaye fulani wanacheza kimataifa wa kiroho. Sasa kiwa pale amepanda ndege ya huyu Mike Mudrow amepanda ndege ya Mike Mudrow. Unasikia brako? Sasa alipofika Madrid anaona yule wale wachezaji wakampa yule baba Mike Mudrow pesa nyingi pounds. Akauliza hizo ni za nini? Sasa amenipa tu ya mafuta tu. So hivi. Akasema hey, mafuta ndege hey. Na yeye alikuwa na briefcase ina hela. After kufungua akasema briefcase hii hapa jinsi ya kufungua ndio hivi. Kila kitu kilicho humo ni cha kwako. Na yeye akapanda. Unasikia? Mwaka ule fact, alikuwa mwaka ule ule akiwa na miaka 24. Mwaka ule ule. Kumbuka ameshajulikana dunia nzima. Anatembea na ubiro mwaka ule ule. Inaingia vizuri hapo? Sema mwaka ule. Wiki ya ngapi? Mtu akampigia simu akisema atulali, atufanye chochote, Mungu wako amesema tukupe ndege. Amepanda mafuta ya ndege, amepata. Akamwambia baba nilikwambiaje? Na ndege yangu tayari. Upo. Akaanza kuhubiri nchi. Alikuwa anaingia msikitini, alikuwa anaingia sehemu yoyote aogopi anahubiri Yesu. Kwa namna tofauti. Unaona nisikia? Alikuwa anasema kumwendea nabii akutabirie uzembe wa kutokujua Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo naleta kitabu. Kwa hivyo huyu jamaa amefundisha na amefanya mama kubwa katika dunia hii. Mungu anisikia vizuri hapo. Marais walikuwa wanabembeleza kuonana naye. Sifikiri ishia amekuja kwa sababu kuna jambo fulani wewe utamka kuhusu nchi. Hello. Kwa maana si roho. Katafuta wewe mwenyewe ujue alikuwa ni kwenye bara naishi ngao mwili ulishaenda ulishati lakini bara naishi kazi zake zinaishi. Ndio maana akasema utajira kwa ni utajiri udumuo. Wako wengi wanaishi miaka 100 lakini hawatimizi kusudi la Mungu. Ameishi miaka chini ya 50 lakini akatimiza kusudi la nani? La Mungu mashani. Unaweza. Amen. Unaweza. Usikandamizwe na mazingira yako. Yuko Mungu aliyekuumba, amekufanya uzao wa Ibrahim. Alisema nitakuza jina lako. Huyo Mungu akasema nitakubariki. Huyo Mungu akasema utalaani na kulaani. Huyo Mungu akasema nimefanya kwa baraka. Hajabadilika rangi, ni Mungu yule yule. Amen. Kwa wasomi duniani hakuna mtu amefikia katika usomi degree, PhD, masters aliyokuwa nazo Miles Monroe. Rafiki yangu Agustin Mpemba wa Tanzania ndio sasa anasoma kule Amerikani, kwa nguvu zote anataka amfikie Miles Monroe, lakini hatafika ile influence. Nasema sio kwa mnamtakia vibaya, ndio mnanisikia. Lakini sasa hivi tunapoongea Mpemba na degree nyingi za PhD ni Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wasomi duniani hakuna mtu aliyefikia Miles Monroe kwa PhD. Kwa usomi anasema hivi, amesoma kwa mama yake, alimwambia hata singesoma angefanya mambo makubwa kwa sababu Mungu wake alikuwa pamoja naye. Unasikia hapo? Aliamua kusoma ili kudhalilisha yule mwalimu na wazungu wanaoleta ubaguzi. Walisimama kidete kwa ajili ya ukombozi wa South Africa. Alisimama pamoja na Mandela. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 2002 Mzee Mandela sasa hivi ameshaenda. Ameshakufa. Lakini kuna kitu mzee huyu aliniambia. Tuache na tuache hizo story. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie na mwambie kiunoni mwako kuna wafalme. Tumboni mwako kuna wafalme. Sasa naongea kinabii, sijui kama utanielewa. Maisha yake yamekuwa hivi. Awe ni mtoto aelewi. Nikimwekea mkono
lazima elewe, alafu taona anapiga simu, alafu taona anathubutu, alafu naona anaogopi, alafu naona ana akili kupitiliza. Kama wewe kuangalia huko ndani, utaelewa ninachosema. Na pia Bwana ameniruhusu nikiwekea mtu mkono, anajikuta anafanya kile ambacho Mungu alimkusudia kukifanya na anajikuta anakifanya. Nimekuwa katika mazingira magumu ya Tanzania. Mimi sio mpenda pesa. Pesa ni nzuri, lakini usipende pesa. Wangapi nasikia? Sihubiri kwamba nataka pesa. Hapana, nahubiri kwa sababu nafurahia hicho. Nataka niwe mtu wa vali. Sitaki ni mafanikio ni sehemu ya maisha yako. Sihitaji kufanikiwa. Nahitaji kuwa mtu wa thamani. I do not need to be a man of success. I want to be a man of value. Nataka kuwa mtu ambaye anaongoza, anaongeza thamani katika maisha wengine. Ndio maana wekeza kwa watu. Sasa ukija hapa na uelewe huduma hii hivi, unaweza kupona na ukarudi. Lakini usielewe jambo lake. Bwana Yesu asifiwe. Sio miaka ambayo hudumi nayo miaka sita. Hapana. Ni kile ambacho kimefanyika katika miaka hiyo. Kilicho na utamani kumtukuza Mungu ndicho kinachofaa kuheshimika mbele za Mungu na sio miaka. Kuna makanisa ya miaka 1000 na kitu, lakini yamefanya watu wetu kuwa kama madondoshi, yamefanya watu wetu kama wao, yamefanya watu wetu kuwa wachini, yamefanya watu wetu kuwa wapumbavu wasiojua hata Mungu wao, bali wanachanganya mila desturi na uchawi na uganga. Wao hata Biblia hawajui. Dini kama hizo za kichawi za kiganga ni dhambi, ni ushetani, lakini zina miaka mingi. Lakini hatuoni mabadiliko yaliyofanya katika bara letu la Afrika. Hiyo lazima libadilike, kwa sababu wewe upo unanitazama na wewe uliyoko hapa. Yesu Kristo kuleta dini, aleta Kristo. Yesu Kristo aleta kitu kinaitwa ufalme wa mbinguni. Na ufalme wa mbinguni una Kristo Yesu. Na ukimjua Yesu Kristo, hauhitaji kutishwa na chochote, maana niweka tumaini yangu kwa yeye aliye juu. Kwa ufadhili wake sitatikisishwa, sitayumbishwa, kwa sababu maono ya Yesu ni maono yangu. Kwa hivyo sitaogopa jambo lolote mpaka nimeona Afrika imekaa katika nafasi yake. Kama wewe nchi yote ni chini ya sauti yako hujapata kitu cha thamani, cha kukifia, cha kutoa uhai wako ajili ya hicho kitu unachokiamini, haufai kuishi. Yeyote ambaye hajapata kitu cha kufia ni mwoga, ni msaliti, ni mtu anajipendekeza, ni mtu asiyejitambua. Anaishi maisha yasiyokuwa na faida kwake na kwa jamii. Anaweza kuwa na mali nyingi, lakini mali hizo zifaidi hata mtu yoyote, hata yeye asimfaidi, kwa sababu sio kusudi la Mungu ajui kusudi la Mungu katika maisha yake pamoja na hizo mali. Wangapi naongea nao? Hello. Watu wanaojua kusudi la Mungu katika maisha yao ni watu wanaothubutu, ni watu wajasiri, kwa sababu moja na Mungu ni umati mkubwa. Baada ya leo kusikiliza hiki ambacho Yesu Kristo anatuambia, tunapoingia mwaka wa starehe, mwaka wa upumziko, mwaka wa sabato, maana yake mwaka wa saba, maisha yako, maisha huduma hii hayatakuwa jinsi ulivyozoea kuyaona. Na waina ya watu watakaokuja sio wale uliozoea kuona. Ni watu mashuhuri, ni huduma mashuhuri, ni injili ya kipekee, na kuona ukiwa sehemu ya jambo hili. If you have never found something to die for, whether you die, whether you live for 100 years and above, you die. Long time. Uishi miaka 100 na kitu, lakini hujagundua kitu unachoweza kufia. Ulikufa miaka hiyo. Na kama utagundua, ukakataa kusimamia hicho kitu, ukasema nitaenda gerezani, utanifunga. Nikihubiri hivi watasemaje? Ukaogopa wanadamu. Utasema watapiga mabomu, watakifanya hivi na hivi. Ukaogopa. Let me tell you something. Ulikufa siku hilo ulipokataa kusimamia haki, ulipokataa kusimamia kitu ambacho kinaweza kusaidia jamii kubwa. Ulikufa. Hata ukiishi miaka mingapi mbele za Mungu, ulikufa. What believe
ni saa yako ya kuwa na uzima milele ndio yeye aliye na Yesu sio muoga. Walipomwona Petro na Yohana baada ya kumfanya yule kiwete kutembea, watu wa dini na serikali waliwakamata. Akasema ni kwa uweza upi na kwa jina lipi? Akamwambia ni kwa jina la Yesu mliyemsulubisha nyie. Msiotambua watu muhimu wa kuwapa maisha na ladha katika maisha yenu, kamsulubisha. Ndiye amefufuka. Na kwa jina lake ni huyu mtu mkijiuliza habari zake ameweza kutembea. Huyu mtu alikuwa anaomba mlangoni mwa hekalu lenu, sadaka zinazotakiwa tutolee Mungu tunampa yeye. Na yeye amemweka kama mtikitegea uchumi badala ya kumsababisha aweze kusimama. Wako watu wengi kwenye dini ambao wameweka kama mtikitegea uchumi lakini maisha yao ya kiwete. Kaka uwete wa ina yote katika taifa lako, kaka inewe wa ina kwa mbuna. Kwa jina la Yesu Kristo, uwete wote maisha ni mwako, lazimu kwa chie, uinuke, na kwa mtundo wa maisha yako, ukale na usima, kwa jina la Yesu Kristo wa minazo. Walipo katambua, wakasema, walikuwa na Yesu, ujasiri huu, ingawa jasoma, ujasiri huu, unatokana na Yesu pekee. Wakaambia msihubiri kwa jina la Yesu. Wakasema utahubiri kwa hilo jina. Siku yote, siku zote dini na serikali hawatataka ufanye yale yanayompa Mungu utukufu. Wakaambia nasikia. Wanataka kukudidimiza. Wanakunya mifumo ya kwao ili usiweze kusonga mbele. Ukiwa na Yesu, sima. Yesu atakuacha. Atakuwa na wewe siku zote. Sijui na mgena mtu hapo. Mna uhakika? Hakika msitumie hilo jina. Wakaburi la Baba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Waulize, hilo jina ni jina lipi? Hilo jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu linaitwaje? Wamewafunga kile. Kwa watumia jina la Yesu watu ni wagonjwa. Watu wanadhiki. Waulize jina la Baba linaitwaje? Hata wewe ni Baba. Baba, sivyo? Sura jina jamani. Sasa jina la Baba linaitwaje? Linaitwa Yesu Kristo. Na jina la Mwana, linaitwa Yesu Kristo. Na jina la Roho linaitwa Yesu Kristo. Kwa nini tutaje jina la Yesu? Ukiona mtu yule anaomba maombi alafu anamaliza kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Hajaomba. Unjue ni wale walio wameshaingizwa kwenye Freemason, kwenye moyo, kwenye ushetani. Hakuna kitu hapo. Mwenye sikio na asikie. Amen. Mwenye sikio na asikie. Amen. Sasa twende Zekaria, kitabu cha Zekaria. Zekaria ni wote mko hapa. Nataka kuangalia. Ingawa mchoraji anachora vizuri, angalia hapa. Angalia hapa anaweka mkono. Ingawa mchoraji anachora vizuri. Maana hiyo kuna washenzi kule wanatumia, wanasema kila kitu wanapoona hii neno. Maana kwa shetani siku zote wanavutia kwa baba yao. Chochote kizuri wanasema cha baba yao shetani. Unasikia kitu hapo? Nataka kuangalia hii neno. Ingasta fafanua kwa sababu leo kwa undani. Lakini nataka uielewe. Bwana Yesu asifiwe. Inatokana na kitabu cha Zekaria 4. Zekaria. Sio Zekaria. Zekaria. Zekaria 4, tutaanza mstari wa kwanza hadi wa mwisho. Na pia ukitaka kujua hiki, pia unaangalia kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu hizo taa saba, Ufunuo 4 na Ufunuo 5. Ufunuo 4 utaona hizo taa saba. Upinde wa mvua, chochote kilicho hapa kipo kwenye bila kina maana. Bwana Yesu asifiwe. Okay, na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili. Lazima ufahamu tunao malaika. Mwangalie jina kumwambia tunao malaika. Na malaika hao wanatakiwa waagize wafanye kile unachotaka wakufanyie. Akaniamsha kama mtu amshwako katika usingizi wake. Akaniuliza, unaona nini? Nikasema nimeona, natazama kinara cha taa cha dhahabu tupu. Sema cha dhahabu tupu. Sema tena. Sema kinara cha dhahabu tupu. Kinara cha dhahabu.
kiwango cha kanisa, kanisa la mwisho litakalojikuliwa na Yesu Kristo. Nacho kina bakuli juu yake. Ukiangalia nembo unaona bakuli, si ndio? Wote mnaiona vizuri hapo? Eh? Okay. Na taa zake saba juu yake. Unaona taa saba? Tena iko mirija saba ya kuleta mafuta. Unaona mirija saba hapo juu? Inaenda kwenye kila taa, si ndio? Kwa taa zote zilizo juu yake. Na mizeituni miwili karibu yake. Unaona mizeituni pembeni hivi, si ndio? Okay. Mmoja upande wa kume wa lile bakuli na mmoja upande wa kushoto. Umeona? Si unaiona? Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, "Ee Bwana wangu, vitu hivi ni nini?" Si ndio jamani? Ndipo malaika alisema nami, aliyesema nani akajibu, akaniambia, "Kujui vitu hivi ni nini?" Malaika mwenyewe anamshangaa, anategemea ajue, kumbe na yeye ajue. Nikasema, "La, Bwana wangu." Akajibu akaniambia akisema, "Hili ndio neno la Bwana kwa tena sore kwa Zerubabeli." Aha. Yeye kama watu wanasema na mimi. "Hili ndio neno la Bwana kwa tena." Oh, weka jina lako kwa Zerubabeli, sawa? Hivi naongea na mtu hapa pekee. Hivi naongea mtu sahihi. Amen. Kusema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana majeshi. Unapoona hivi vitu, elewa sio kwa nguvu zetu tunaweza kutimiza kusudi la Mungu. Sio kwa akili zetu, sio ushupi wetu. Sio chochote cha kwetu. Bali ni kwa roho, asema Bwana wa majeshi. Maana yake ni nini? Roho Mtakatifu au Roho Santo. Wangapi wanielewa sasa? Kwa chochote chaona kwenye huduma hii, utakachoendelea kukiona, sio uwezo wa mtu, sio ujanja wa mtu, sio maombi ya mtu, sio dini ya mtu, haya ni muhimu kufanya. Unasikia hapo? Lakini yote haya, alafu ida ni kwa roho, asema Bwana wa majeshi. Na wewe Bwana majeshi kumbuka ni mwenye fedha na dhahabu, usisahau hapo. Ndio maana kinara ni cha dhahabu tu. Hivi naanza kuongea na watu hapo. Twende. Umelipata hilo? Msali wa saba. Nani wewe? Nani wewe? Sema na mimi, nani wewe? Nani wewe? Mlima mkubwa. Mlima mkubwa. Maana kizuri chochote kile. Mlima mbele ya tent. Oh, weka jina lako hapo. Sisi kama ngira watu. Amen. Weka jina lako. Sawa, naona una jina. Utakuwa hichi tambarare. Kwa mlima wowote mbele yako. Kwa sababu umechua nembo mlionayo, unachua ina roho mlionayo, unachua taa saba na mirija yake saba na bakuli lilo juu na mizeituni inaleta mafuta. Nazungumzia upako, hujanipata vizuri yani. Hello? Mlima wowote na kambi mbele yetu, maana sio kwa uwezo wetu, yule roho atasawazisha kila kizuizi kinachokuja mbele yetu. Amen. Sema hakuna kizuizi mbele yangu. Unaanza kuelewa pe? Amen. Ah. Sasa mtaa. Yaani usikae uelewi. Elewa. Iwe ni ugonjwa, iwe ni ukata, iwe ni nini, kitasawazishwa mpaka utaona njia. Amen. Katika huduma hii, kila mmoja katika huduma hii anaona njia ijanishi kizuizi. Kizuizi kinasawazishwa. Akiwa ni mtu atasawazishwa. Akiwa ni pepo atasawazishwa. Ikiwa ni ugonjwa utasawazishwa. Ikiwa maradhi atasawazishwa. Ikiwa ni maskini utasawazishwa. Chochote kile kinachokuwa mlima usitimize kusudi la Mungu maishani mwako kinasawazishwa. Amen. Elewa haya mambo. Sio kwa uwezo wako. So sio kama ni unajitumia na fikiri kwa wewe. No, no, no. Hebu fikiria message tu hii. Mtu anapofu. Message tu mwanamke anajifungua. Message tu mwanamke anashika mimba. Anashika mimba alikuwa na ana mimba zinaharibika. Anashika mimba anajifungua. Wangapi wanisikia? Message tu. Unatuma kitu kinatoka. Inakuambia sio wewe uliotuma message. Amen.
kuna kitu kinafanya kazi kwa kutuma. Unanielewa? Kokona kwetu kuna msaada. Kuna usaidizi. Elewa hiki kitu kama ni Zakaria 4. Amen. Mwangaji na kusita kwao. Sita. Usipoelewa haya, unaweza kutabiri kwenye huduma hii ukailinganisha na huduma zingine. Utakuwa kitabara. Naye atanileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema, neema ikalie. Neema, neema, sema neema. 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 Ikalie lile jiwe. Ikalie. Ngoja nikwambie kitu kuhusu jiwe. Anaitwa Yesu Kristo. Amen. Sasa ngoja nikuelezee kuhusu jiwe dakika mbili tatu. Hai, baba yetu Yakobo anakimbia uso wa pacha wake Esau, ameshabarikiwa. Hana pesa, hana chochote. Akafika mahali mshikwa manani, akaamua kulala akakuta jiwe. Akaliweka kama mtu, akalalia. Sasa zile ndoto ikaja, sema ndoto. Akaona kuna ngazi ya kupanda na kushuka. Wakati malaika wanatoka chini, wanaenda juu na wa juu wanakuja chini. Aliposhtuka akasema hapa panya tisa kama nini? Kumbe Mungu yuko hapo. Akachukua lile jiwe, akalisimika pale kama nguzo, akalimiminia mafuta ya mizeituni. Amen. Amen. Na nasikia? Amen. Akasema hapa pataitwa lose ten. Pataitwa Bethel, maana yake nyumba ya Mungu. Biashara yako naifanya. Chukua kitu weka pale, mimina mafuta. Taja jina la biashara yako. Hata kama mtaa unaitwa Kijinini, wewe ipe mtaa jina. Na hicho ndicho kinachojulikana mbele za Bwana na kitakuwa cha kwako milele. Waliosikia wamesikia. Haleluya. Kwa hiyo chochote kinachoanzisha kitakuwa na neema na neema. Double double. Haleluya. Sijui kama nieleweka. Neema sio uwezo wako, ni uwezo wa Mungu anakuwezesha hata kama ustahili. Kuna vitu vinaenda kutokea, vinatutokea. Ukija kuangalia maisha yako unasema sikustahili. Baba yangu alikuwa na hiki, mama yangu alikuwa na hiki, hiki na hiki kilitokea. Baba yangu alikufa kwa ukimwi, lakini mimi nimewezaje kupona? Mimi nimewezaje kufanya haya? Utajua ni neema, ni neema. Kuna kitu nitakio kufanye ili jiwe litukuzwe. Anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Amen. Mwangalie jina lako, hakuna kizuizi. Hakuna kizuizi. Ngeketi nakwambia kuna kizuizi. Usisahau. Ngoja na usisahau. Anasema hivi. Tena neno la Bwana likanichia kusema. Mikono yake tena. Oh, naona kama hujaweka jina lako. Mikono yake, ngoja nitaje ile andiko basi. Mikono yake tena also. Zeruba imeweka misingi ya nyumba hii. Misingi ya nyumba hii. Na mikono yake ndiye itakayoimaliza. Itakayoimaliza. Amen. Hawajaunganisha ile ndoto ya Miles Monroe. Itakayoimaliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana majeshi alinituma kweli. Na utajua Bwana majeshi alinituma kweli. Haleluya. Hata kama wewe ni maskini, utajua Bwana majeshi alinituma kweli. Hata kama wewe ni mgonjwa, utajua Bwana majeshi alinituma kweli. Hata kama mimba zinaharibika, hauwezi kushika, utajua Bwana majeshi alinituma kweli. Hata kama pombe yanakumega, utajua Bwana majeshi alinituma kweli. Tatizo lolote lile ulio nalo, utajua Bwana majeshi alinituma kweli. Kwa sababu kitasawazishwa, alafu wewe utaweka msingi wa familia yenu, alafu utasimama. Utakusudia chambo, utakusudia chambo, nalo litasimama. Utakusudia chambo, nalo litakubitika. Utaanzisha, utatimiza. Utaanzisha, utatimiza. Utaanzisha, utatimiza. Uwe ni mzee, utawishwa, utarejeshwa ujana wako, utimize makusudi ya Bwana majeshi. Amen. Haijalishi namna mnyanyapaa sasa hivi, mwambie jirani, ni kwa muda tu. Mwambie jirani yako ni kwa muda tu. Wewe mlima ni nani mbele yao? Utasawazishwa tu. Utasawazishwa tu.
ile kwenye ndoa ile popote pale itasawazishwa tu. Haleluya. Asema Bwana wa jeshi. Amen. Nani alisema huwezi kujenga nyumba? Nani alisema huwezi kumiliki miliki yako? Dhahabu tupu. Nchi ina kila madini. Nani alisema ya watu fulani? Dhahabu tupu. Nani ananielewa? Sema nitaanzisha, nitatimiza. Nitaanzisha, nitatimiza. Nitakusudia jambo litathibitika. Sema ndoo. Ndoo. Barazani.
Naingia vizuri hapo. Alafu manyunyu yakaya. Baada ya wiki kama mbili hivi, Edward Athenas alikuja yule pale. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo wiki naye akaunga tena. Huyu hapo Bwana Yesu asifiwe. Jamani nawaibia. Baada hapo mke wa Deus pia akaja. Tumemaliza. Na watoto wengine pia wakaongezeka. Na rekodi zao. Kwa unaweza kuona huyu mtu anatunza rekodi maana anajua anapoenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tarehe hiyo hadi tarehe 4. Sema tarehe 4. Tulisali nyumbani. Ndipo Bwana akasema sitaki kuona hapa nyumbani. Tuna sali liko pamoja kwa mzee mmoja mstaarabu, mzee mzuri, baba mzuri, Mungu ambariki, anaitwa Dr. Mshanga. Bwana Yesu asifiwe. Peter Mshanga. Baba mzuri. Baba mwema. Mcha Mungu. Alipoona tunasali tu hivi mvua zinanyeshesha, akaja akaweka chuma barazani na mabati ili tusinyeshe nyumbani kwake. Pale panaitwa Nyasubu sana. Mvua zikinyesha zinakuja kwetu pale. Nyumba iko hapo kijapa mwenzangu anasikia nyumba ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaye kuishi hapo kwa naanza ibada na piga makofi kweli kweli. Majirani anasema vipi huyu tena? Lakini mzee alituruhusu kukae pale. Hata siku moja kutuambia mnapigia majirani kelele wala nini, yeye akaja katengeneza vizuri ili tuabudu Mungu wetu. Mungu wako amkumbuke kwa mema aliyonitendea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akatuambia mtakaa tena. Kwa hivyo Jumapili iliyofuata ilikuwa tarehe 11. Tukaenda ukumbi wa Niteshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nyumbani pale tulisali mingapi? Miwili tu. Januari 2015 tarehe 11 tukaenda ukumbi wa nini? Wa Niteshi. 2015. Upo? Na hiyo pia ina story yake. Nimewahi kuelezea Bwana alivyonifanyia kupitia Isaya 60 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa dakika chache ngoja wale tulianza nao pale nyumbani waje wakawasalimia kidogo, watuelezee ni kwa nini, si ndio jamaa? Alafu pale nitaendelea kidogo, alafu tutaita wale tulianza nao tena niteshi na watu waambie ni kwa nini mpaka tumeweza kuwa hapa, si ndio jamaa? Amen. Okay, wale tulianza nao nyumbani